Tony mwanangu, uko sawa? Sifa mwanangu, kuwa makini pindi ninapotoka hapa, sawa? Hakikisha unamshika mkono pindi ninapovuka barabara. Tumeelewana? Ndio baba, nimekuelewa. Tony, usije ukamwacha dada yako mkono, sawa? Tony! Mimi natoka. Ubaki salama. Sawa, na mimi nakutakia mafanikio mema huko uendako. Nakupenda. Karibu. Asante. Karibu tena. Asante sana. Naona umefika muda mwafaka kwa sababu bosi alikuwa anaongea na manager kuhusu kuongeza wafanyakazi. Kwa hiyo unaweza kubahatika kupata kazi. Ama kweli nitafurahi sana kama itakuwa hivyo. Sijali. Unaweza kuingia. Asante sana. Habari za saa hizi kiongozi? Salama. Nimekuwa nimekuja kufuatilia majibu ya kazi. Haina sababu ya wewe kufika ofisini. Tungekuhitaji, tungekupigia simu. Sawa kiongozi wangu, nimekuelewa. Lakini unajua siku zote mwenye njaa huwezi kumwambia subiri. Njaa? Unazungumzia njaa? Ila kaa ukijua wenye njaa ni wengi. Si wewe peke yako tu. Labda nikwambie kitu kimoja kijana. Nimepitia dokumenti zako. Hauna vigezo vya kuajiriwa katika kampuni yetu hii. Unaweza kutafuta kazi nafasi nyingine. Okay? Nakutakia kazi njema. Asante. Yes, hello. Hiyo sio tatizo. Nafikiri tukutane muda wa lunch, tuyajenge vizuri. Pesa si kitu. Umenisahau?
wewe wakunikimbia mimi? Nauliza, wewe wakunikimbia mimi? Hapana mzee, siwezi kujisifu kuwa nina mbio kuliko anayenikimbiza. Kijana, akulengae kisu ashinde kuchoma. Hivyo basi, kodi ya miezi 3 ninayokudai nimesamehe. Nakupa wiki moja uwe umeshaondoka ndani ya nyumba yangu. Mzee, hapo utakuwa umekuja kwa meno ya juu mzee wangu. Baada ya kisa mkasa. Karibu mume wangu. Karibu. Vipi mume wangu? Habari za huko utokako? Mbona kimya? Tangu ulivyoingia humu ndani haujaongea kitu chochote. Kulikoni? Niambie. Kuna shida? Pesa ya chakula umeitoa wapi? Najua unajifikiria mengi sana. Acha nikutoe hofu. Ni hivi mume wangu, hii ni pesa yako. Kila ulikuwa ukiacha pesa ya matumizi, chenji kibaki naweka kwenye kibubu changu, na asubuhi ulivyoondoka ukuacha chochote. Basi nikavunja kibubu changu. Sawa, nimekuelewa. Yes, hello. Yes! Asante, nashukuru sana kwa ujio wenu, kwa ufanisi na utendaji wenu bora wa kazi. Kwa sasa hivi tumechukua nafasi kubwa sana East Africa kupitia ushirikiano wa watu kama ninyi. Tunaamini ya kwamba mwaka kesho tutakuwa tuko na nguvu nyingine na kasi nyingine mpya. Tungejipigia makofi kwanza kidogo. Nafikiri sina muda mwingi sana sababu nina mengi ya kufanya, na niko na mtu mwingine leo nitakayeweza kuwa present kati yenu. Ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye yuko safi, ameperform ndani ya kampuni mbalimbali, na nilifanya research za kuulizia huyo mtu, nilikutana ni mfanyakazi mzuri sana kama ninyi. Ninaamini ya kwamba mkishirikiana, mkiweka nguvu zenu pamoja, kuna mambo mengine ambayo mtakayoweza kuzaa mwaka kesho, na tutahakikisha kampuni yetu inafika mbali. So nafikiri hana muda mwingi. Oh, right. Karibu sana. Nakutakia kazi njema. Asante sana. Yeah, thank you. Karibu sana kweli kweli. Ningependa kujitambulisha kwa majina. Naitwa Ismail Bigirimana,
bin Dikumana Juma, nafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi. Asante sana. Rafiki ambaye tukaweza kutumika naye ndio huyu. Ndiye atakayekuwa manager ndani ya kampuni hii. Bosi, lakini wapi nilipokosea? Mbona sielewi mimi? Mr. Robert, mimi nafikiri kila kitu kiko wazi. Tungekuhitaji, tungekupigia simu. Labda nikwambie kitu kimoja kijana. Nimepitia dokumenti zako. Hauna vigezo vya kuajiriwa katika kampuni yetu hii. Kwa nini nafanya hivi? Ni lazima nifanye jambo. Wow, Robert, hivyo una kingine cha kuongea lakini? Bosi, samahani. Hivi hauna aibu kijana? Wewe unaniambia tafadhali mimi hapa nishasfirisika kwa sababu yako wewe. Wewe una roho ya aina gani mzee? Wewe si mtu wa kutumika na mtu kama mimi. Mimi ni mtu ambaye nikipata kidogo lazima ni share na watu. Nilikuima nini hapa ndani ya kampuni yangu? Sasa mimi nafikiria kwamba nilipofanya utafiti wangu na kuangalia kwenye document za huyu kijana, nilikutana huyu kijana yuko sahihi. Anajua nini cha kufanya ndani ya kampuni na hakuna mtu mwingine ambaye nahitaji kwa ajili isipokuwa yeye. Yeye anaweza, anajua nini cha kufanya. Wewe nilikupokea hapa, nilikuwa sikujui wewe ni nani. Usitakusa kwa kila siku unaweka wajomba zako ndani ya kampuni, sijui unaweka wa ndugu zako, unaweka wa dada zako, unaweka wa kaka zako. Sasa hii kampuni sio ya ndugu. Hii kampuni ni ya wafanyakazi ambao wanajua nini cha kufanya. Tunaelewana vizuri? Sasa cheti chako hiki hapa. Tunachokudai tu niwekee hapa funguo zangu za gari ya kazi. Bosi, nina familia sasa hivi ghafla. Nitafanya nini? Hata hao wengine ambao ulinyima kazi wana familia. Lakini ulikuwa unasema hao sijui hawawezi kazi wafanye hivi. Kazi ukishaweka undugu, manake kazi inavunjika. Hakuna kazi tena. Sina cha kuongea na wewe Robert. Hakika ukweli hauna spare. Ukweli ni silaha ambayo siku zote fisadi yuko tayari kufa bila kutumia. Unataka kidole mlango kwa wazi. Bosi, niwekea hapa funguo zangu za gari ya kazi. Alafu fuata kidole mzee wangu. Milango iko wazi. Maisha siku zote hayana formula. Hivyo, jifunze kupokea matatizo ya wenzio kama yako. Kwa maana maisha hayatabiliki. Maisha hubadilika. Maisha ni kama foreni. Wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Hayo ndiyo maisha.